So saidi yake rais harakishe na pia saidi ya Ugwambo na baba yao pia acheki rada yake ni gani ya mbunge na mavijana. Yota kuna wenye wanasemanga wako ready kufa juu yake. Wale wenye wako ready inafuata waambie wakufe kwanza ndio hao watuondokee. Tubaki na wenye wanataka peace. Juu hata kwa hiyo genge hiyo kuna wenye bado wanataka amani, unaona. Lakini Yesu anatetea. Lakini bado kuna wenye wanataka amani. So wenye wako ready kufa juu ya baba kwanza aonge nao hao wanyurie. Sasa si tubaki kipiga wera fiti. Bonga na San Newton. Bonga na San Newton. Bonga na San Newton. Bonga na Sir Newton, sauti ya Mkenya isikike. Yo, so watu wangu, of course tumekuwa tukisikia viongozi ama tuseme church leaders wamekuwa waki advise gava ikuwa inaungana na Raila Amolo Odinga ili wakuwe kimoja wajenge nchi. Nyinyi kama watetezi wa serikali labda mgeshauri vipi au viongozi wawili kwa sababu hao ndo the main leaders wenye country ya Kenya inaangalia, si ndio? Tunaonanga Raila akizungumza kuna wafasi wake ambao huwa anamsikiza, si ndio? Na tukiona pia Ruto akiongea, of course he is the president of Kenya na lazima kila mtu amsikize tu because he is the commander in chief, si ndio? So like mnaweza advise aje au viongozi? Kitu ya kwanza mimi naweza advise bwana Raila Amolo Odinga ni kama vitu naweza mwambia. At least yeye ni kiongozi mwenye tunaheshimu sana. Na ni kiongozi mwenye ametutoa mbali. Kwa hivyo, cha kwanza ajaribu kuongea na wafuasi wake. Unaona? Aongee na wafuasi watulie. Alafu aende akae chini, aongee na Ruto. Akishaongea na Ruto na kwa sababu Kenya kwanza nusu mkate hakuna. Waongee tu, anaweza wekwa mahali at least. Jai kosa kazi hizo miaka. Haiwezi kosa kazi, lakini usumkate naye hakuna kazi itakuwa. Wapatie baba kazi na aendelee kutetea wananchi. Yeye ndio mtetezo wa wananchi. Hapa kitu moja. Tutazambia pia rais wetu Samuel Ruto. Yeye aliongea story ya create majob. Na maybe kuna mradi zingine ameanza na zingine bado. Ya jaribu kuchapchap, unaona. Achana kwanza na story ya food ikae kando. Food hiyo inapanda ni sawa. Lakini akitujenga hizo mawera pia na vijana wako ina job. Hiyo ndio itakuwa ni rahisi kupata hadi kubai hiyo kitu hata unga wakisema ni punch itakuwa tunaweza fanya nini? So saidi yake rais harakishe na yeye pia saidi ya Ugwambo na yeye baba yao pia acheki rada yake ni gani ya mbunge na mavijana. Yote kuna wenye wanasemanga wako ready kufa juu yake. Wale wenye wako ready inafuata waambie wakufe kwanza ndio hao watuondokee. Tubaki na wenye wanataka peace. Juu hata kwa hiyo genge hiyo kuna wenye bado wanataka amani, unaona. Lakini Yesu anatetea. Lakini bado kuna wenye wanataka amani. So wenye wako ready kufa juu ya baba kwanza aonge nao hao wanyurie. Sasa si tubaki kipiga wera fiti. Nawe mgalde. Mimi na Zambia baba. I respect you. My name is fit. Naona everything you're doing is okay. Lakini watu wa ground na mavierere na kujisikia sikia mingi na hakuna hata mwenye mtu wako ndo anakuchomea picha. They are fakers, they fake everything. So mimi naambia baba, consider your watu wa ground, unajua pia lazima kwa ground kukukua no wonder na wakupigia kwa kura. Naona. So these people, they are manipulative. Your squad is so manipulative and but you are a good person and you are unabea vitu zenye sisi tunataka kwa hati yako and we respect you for that. But mbogi yako ni ufala. Hivyo tundo venye mine zasema. Na prezo, big up manze hapo kwenye huko, we usijali. Tuko hapa hivi kwa grao, sisi tunasema. Sisi tuko pande yako kwa sababu tuko chini yako. Unaona? And once you are under a leadership, even the Bible says you must submit. Sisi tunasubmit. Na sisi tunajua wendo unafaku kwa hiyo kiti juu kwa hapo. Sasa watu wengine na makelele zao wakajisoti na huko hivyo na bado tunaweza wapea wira. Sasa kiongozi wao sasa we finalize sasa funga chapter. Okay, mimi naweza ambia Jacob, anaitonga Jacob
majina ya heshima. Baba, if you cannot beat them, join them. Hivyo tu ndio naweza kuambia. Sababu ilishafanyika. Maji kishamwagika yazole. Yazole. So nivumilie na utulie, tutaongea na president wetu. Tukupange. Najua tukikupanga watu wako wako sawa. Unga itakuwa imeshuka. Ukipata job wewe unga itakuwa imeshuka. Hiyo shida ni wewe kupata job. So tutakushughulikia. Na president wetu sisi tugonganga. Tunaomba pia wewe kama kiongozi utafutane na kiongozi wa opposition wetu, huyo opposition wao, mkae chini mzungumze, mtafutie ka ofisi. Ka ofisi tu kadogo, hata kama ni ka ofisi ka, hata kama ni kupanguza tu ofisi ya status. Mzee kwa sawa. Mzee hataki mambo mingi, anataka tu mahali pa kutulia. Na hiyo ndio kitu inasumbua wafuasi wake. Akipata mahali pa kutulia, wafuasi wake sidhani kama watakuwa na neno. Kitu inawasumbua ni baba yao akuwe mali inafaa. Kabisa.